kuwachosha, acha tukusomee kifungo ambacho kinaturuhusu na tuwape baraka kulingana na kifungo hicho. Kitabu cha Rumi 15:30. Tano, salasini, paka salasini na moja. Tusome katika jina la Yesu. Ndugu zangu na wasi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo Roho, taidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu. Salasini. Kwamba niokolewe na wale wasioamini katika Uyahudi, na tena huduma yangu niliyo nayo huko Yerusalemu ikubaliwe kwa watakatifu. Amen. Hayo ndio baraka ambayo nimetoa. Huduma yako kabisa.